Best man yake alipomwambia alikaa, hakuja siku hiyo. Alikaa kama siku 4 hivi. Akaja, akaniuliza kwani shida ni gani? Sasa nikamwambia kutoka tufanye harusi mpaka wareo. Akaniambia hapa hakuna shida, juu tutafanya hivi. Mimi sijui kama wewe ni virgin. Sasa nitakuangalia kashidu wa virgin, ni kuona ama ni kugusa ama ni nini, juu sijui maneno ya harusi. Si unaona nilikuwa virgin na sikuwa nataka hiyo maneno. Ai, mimi nikashindwa kwani ni nini. Akaniambia mimi kuona kwangu tutalala na wewe. Wakati nilijifungua huyo mtoto, akaniambia sasa wewe ili ni uhesabiwe wewe ni mwanamke, nitakutandika. Akanitandika huyo mzee. Ini after how long after umezaa? After 1 month. Tuko family, leo tumemtembelea mama mmoja hapa Kinangop, a lady named Beth. This lady is a mother of 5 children. And for 15 years, she stayed in a marriage hoping that it would work, but it didn't. The fact that the moment she got married to this man, he had lied to her about his health condition. She only found out a week after the wedding. Well, what was the lie about? That's the reason we're here today. And so that you can know exactly how to support her, because right now, she is the only parent the 5 children have. Welcome to today's episode of My Story. My name is Yvonne Kawira. Sasa Beth, tumefika home. Karibuni. Hapo uko peke yako leo? Hapa niko peke yangu. Juu watoto wameenda kwa shushu. Haya, karibu. Mimi kwa majina yangu naitwa Beth Wanjiku Kariuki. Naishi hapa pande ya Magumu, lakini kwetu ni pande ya Kinangop. Nimelelewa huko pande ya Kinangop, nikasoma kutoka darasa la kwanza hadi darasa la 8. Lakini wakati nilifika darasa la 8, niliajiriwa kazi na mtu fulani ambaye alikuwa ni jirani yangu. Sasa nilikuwa naenda kazi asubuhi nikitoka jioni. Wakati nilipoenda hivi tulikutana na kijana mmoja. Juu hiyo kijana tulikuwa tunasoma na yeye kanisa moja, yeye alikuwa kanisa hiyo ingine lakini tulikuwa palace moja. Yeye alikuwa chairman na mimi nilikuwa secretary. Basi tulikaa hivyo kwa muda wa miezi kama 3 hivi. Tukajuana, lakini si kujuana sana. Unajua kujuana ni kukaa na kuelewana kabisa, lakini hatukuelewana sana. Basi tulipanga tufanye harusi. Mimi nikamwambia wewe utaenda uambie wazazi wako na mimi niambie wazazi wangu. Sasa yeye akaenda akaambia wazazi wake na mimi nikaambia wazazi wangu. Wazazi wao walipokuja kwetu, baba yetu na mama yetu hawakuwakataza. Tulifanya harusi, ikawa nzuri kanisani. Mpaka ilikuwa ya kupendeza juu yeye alikuwa chairman na mimi nilikuwa secretary. Sinaona hiyo harusi ilikuwa imekujwa sana. Ilikuwa na mimi nilikuwa natarajia kusikia, kwani uaga nasikia harusi iko utamu. Sasa mimi nilifikia hata yangu itakuwa na utamu hata kuliko ya wale wengine, juu sisi tulikuwa wakubwa huko. Sisi tuliendelea harusi tukapanga machai kidogo, yeye akapanga kwa na mimi nikapanga kwetu. Halafu wakati wa harusi ukafika. Sasa tukaenda kwa uwanja. Tulipofika uwanja, keki zilikuwa mingi, juu hata mwalimu mwenye huwa anasomesha hapa Magumu alikuwa anatupea hiyo keki. Watu waliwachangia. Watu walituchangia vilivyo. Sasa tukakula keki
na tukaifurahia. Si unajua kwenda harusi ni kula keki. Harusi si bila keki. Wengi wanatamani kula keki. Na hata wanasema keki si ugali. Sasa ilifika wakati wa jioni. Sasa after harusi. Sasa harusi bado tumeifanya ikawa nzuri. Kafika wakati wa jioni, tulikuwa tumekoborea kule Lemuru. Sasa tukaenda huko honeymoon. Sasa hiyo ni honeymoon. Sasa harusi imeisha, sasa ni kwenda honeymoon. Honeymoon tulienda. Sasa unajua kulikuwa usiku, ni kujipamba tuingie kwa usingizi. Mzee wangu hakuniangalia. Mimi nikashindwa. Kwani ni kuchoka ama ni nini? Ukisema hakukuangalia unamaanisha hakuniangalia. Sisi tulifika pale kwa bedroom, lakini kuna wamama walikuwa ananiambia ukifika huko kwa bedroom kila mtu anatoa maguo yote. Walikuwa wamekuadvise. Walikuwa wameniadvise. Kila mtu anatoa maguo yote. Sasa mimi nikavumilia, lakini nilikuwa na shida juu si sister yangu ama brother yangu. Sasa unaona hata kutoa yako ni gumu sana, lakini niliomba Mungu. Na Mungu akanitia hiyo nguvu, nikajaribu nikaitoa yangu, na yeye nikamtoa yake. Lakini ya ndani alisema usinitoe. Alikataa. Alikataa. Mimi nikavumilia tu. Hakunigusa. Akaniangalia pande ile ya nje. Nikashindwa kwani ni kuchoka ama ni nini? Ulimuuliza? Si kumuuliza juu kulikuwa na jua saa ile tulikuwa harusi, kulikuwa na jua. Sasa unaona kuchoka ile kwenda hivi si mtu huaga anachoka. Mimi sikumbeba hata. Tukalala. Kesho yake tukaamkia. Tukaenda kule matembezi. Huku ni furaha tu. Furaha zetu tukafanya vilivyo, alafu jioni ikafika. Kufika jioni ni vile. Hataki umshike. Hataki. Lakini mwili wangu naona si kama kawaida juu nilikuwa natamani ile harusi huanga nasikia iko na utamu, nilikuwa naitamani utamu wake, lakini sijaona utamu yake. Sasa nikashindwa kwani kuna wakati wa mtu anafika ili aone utamu. Mimi nikavumilia tu. Kesho yake akafanya vile. Hataki bado. Hataki. Mimi nikashindwa kwani yeye ni mgonjwa ama ni nini, lakini nilivumilia tu. Juu najua mimi nilikuwa virgin na sijawahi pitia ile mambo. Wakati mlikuwa mnadate mlikuwa mmeagana aje? Sisi hatukuwa tunaenda bahari hata secret. Tulikuwa tunaenda na youth. Yeye anakuja na youth na mimi naenda na youth. Hatukuwa. Kwa hivyo mlingoja mpaka tuligoja ile mpaka harusi juu na huaga nafikiria wewe ukiwa virgin harusi yako itakuwa nzuri. Mimi nilivumilia tu. Lakini nilikuwa naomba Mungu, kwani harusi ni na huaga nasikia iko na utamu. Nilikojea tu. Siku ya 3 alifanya vile, lakini aliniambia mimi niko na shida. Ngoja tuende nyumbani. Mimi nikavumilia tuende nyumbani. Wakati tulipofika nyumbani, tulikuta tumegojewa na wazazi na aunti zangu walikuwa wamebaki huko nyumbani. Sasa tukaamua tutoe ile zawadi tulikuwa tumeletewa na wale watu walikuja harusi yetu. Sisi tulitoa tukiwa tumefurahi. Lakini kiingia usiku ni vile. Bado hataki. Mimi nikajiuliza kwani huyu anadai waga anakunywa na hajakunywa. Nilivumilia tu. Lakini sikuwa naambia mama yake. Mimi nilikaa tu juu niliambia na wale wa mama, wewe ukiwa unataka nyumba yako ikae nzuri, usiambia nage, ukiona kitu usiende kuambia wenzako. Mimi nilivumilia tu. Hata mama yake sikumwambia. Mimi nilikaa tu. Kufika siku ya 4 hivi, nikaamua hiyo shida sitavumilia tena. Vumilia ukigojea Mungu.
Sasa nikaona nimtafute. Nitafute yule alikuwa amenisimamia. Juu huyo alikuwa bwana yake. Yule alikuwa amenisimamia mzee wangu. Sasa nikampigia simu. Nikamwambia nataka ukuje kwangu. Na kuhitaji kwangu. Alikuja the following day. Sasa alipokuja nikamwelezea tangu tuende honeymoon mpaka kwa sasa. Akaniambia hapo hakuna shida, nitaambia best man yake. Best man yake alipomwambia alikaa, hakuja siku hiyo. Alikaa kama siku 4 hivi. Akaja, akaniuliza kwani shida ni gani? Sasa nikamwambia kutoka tufanye harusi mpaka wareo. Akaniambia hapa hakuna shida, juu tutafanya hivi. Mimi sijui kama wewe ni virgin. Sasa nitakuangalia. Nikashindwa. Bwanako ako wapi? Ako kazi. Alikuwa anafanya kazi ya hoteli. Anaamka asubuhi, anaenda anakuja jioni saa 2 za usiku. Sasa akaniambia mimi nataka nione kama uko virgin. Nikashindwa virgin ni kuona ama ni kugusa ama ni nini? Juu sijui maneno ya harusi. Si unaona nilikuwa virgin na sikuwa nataka hiyo maneno. Ai mimi nikashindwa kwani ni nini? Akaniambia mimi kuona kwangu tutalala na wewe. Ai mimi nikashindwa kwani huyu na si bibi bwana yangu tutalala na yeye aje, lakini nitavumilia juu sijui harusi inaenda aje. Mimi nikavumilia tu, nikavumilia nikigojea Mungu tukaenda na yeye. Wakati huo mimi nilisikia uchungu juu sijawahi enda na mzee ama mtu mwingine. Nikasikia uchungu. Ai. Kesho yake akaja, kakaa siku 2. Akaja siku ya 3 ni vile karudia. Mimi nikasikia huyo mwili wangu iko sawa, lakini si sawa sana juu unajua huyo si mzee wako. Wewe unashindwa huyu na si mzee wangu na anaendelea bado kunifanya hii mambo. Ai kwani harusi inaendaje? Haya akaja siku ya 3. Akaniambia sasa nitapeleka huyo mzee wako hospitali juu ako na ugonjwa. Mimi nikamwambia tu basi fanya hivi mpeleke juu sasa tunafanya makosa. Yeye akaniambia si makosa. Harusi waga inaenda hivyo. Mimi nikavumilia tu. Na hakuna mtu uliambia hiki kitu inafanya? Hakuna alinikanya akaniambia wewe hiyo siri ni yako na mimi. Mimi nikavumilia tu hata yule bibi yake sikumwambia. Kavumilia tu. Kagoja ile siku. Akakuja akaniambia sasa leo tutaenda kule clinic. Kule inaitwa Kamirethu iko hapa Ulimwengu. Tutaenda huko clinic ili angaliwe ni nini. Sasa akaenda kufika akatibiwa akaja jioni. Hiyo dawa alikuwa amewekewa ukunywe asubuhi na jioni. Akaendelea akinywa asubuhi na jioni. Kufika kama yani tuseme siku kama 10 hivi nikaona amechange. Ikifika akaendelea kunywa tu. Akaendelea ikafika siku 25. Siku ya 25 alikuwa sawa. Sisi tukakaa na nikazaa mtoto wa kwanza. Akawa sawa kabisa. Kabisa hata haungesema ni yeye. Tukazaa mtoto wa kwanza alikuwa ni kijana. Wa pili tukazaa. Wa 3 tukazaa. Mzee akasema sitaki mtoto mwingine. Nataka watoto 3 tu. So hawa wametosha. Hao wametosha. Mimi nikafikiria kwani huyu anataka watoto 3 na hakuwa anatamani mpaka mtoto hata mmoja. Mimi nikashindwa kwani huyu amefanyaje, lakini nitakaa hivyo juu ni yeye ananiambia kwa sababu mimi huwa naenda kwa shamba, siendi bahari, ni yeye anawaletea chakula, anafanya yani kila kitu ya nyumba. Hata mimi nikakaa nikitumia hiyo dawa ya family planning. Kuna pahali ilifika
mwili wangu ikakataa hiyo dawa. Waine akaja. Nikamwambia mimi venye huwa najisikia naona kama niko na mimba. Nikaniambia kweli, na nilikuwa nakwambia nataka watoto 3 tu. Mimi nikamwambia niko na mimba, sasa nifanyeje? Na sitatoa. Sitatoa juu mtoto ni baraka. Na nilikuwa najizuia. Nikajifungua huyo Waine. Bado anaendelea kuniambia tu watoto wangu ni 3. So hataki kujua kutambua huyu Waine. Hataki. Mimi nikaendelea tu kumlea. Sasa kuna pahali alifika kanisa hata hataki kwenda, hataki mambo ya kanisa. Huwa anaamka Jumapili anaenda kule kambi na wazee wale wengine. Mimi nikashindwa kwani nifanyeje, lakini nitavumilia juu mimi nilikuwa nataka kujenga nyumba kwangu. Sikuwa nataka kwenda hivi na vile. Na sikuwa nataka kupelekea mama yetu watoto wangu. Sitaki hiyo. Mimi nilivumilia tu. Waine 5 wakanja. Sasa hapo 5 ndipo maisha ilikuwa gumu. Juu mimi nilipigia mama yake simu, nikamwambia huyu mtoto yangu amenipitishia mambo mengi na sijawahi kukuambia tangu tufanye harusi. Mimi nilimchukua vile alivyokuwa, nikavumilia, lakini yeye hakunivumilia. Na sasa sijaenda nje, mtoto ni wake. Mama yake akaniambia wacha nichukue huyu mzee tuende na yeye. Wakaenda na yeye, akarudi. Aliporudi mimi nikaona alimuongeleshea kwa sababu alikuwa na change. Mzee wako akabadilika. Ako na change. Sisi tukakaa na yeye. Wakati nilijifungua huyo mtoto, akaniambia sasa wewe hili ni uhesabiwe wewe ni mwanamke, nitakutandika. Akanitandika huyo mzee. Ini after how long after umeza? After 1 month. Na nakutandikia tu hivyo tu. Si kufanya kosa lolote. Akanitandika lakini nikavumilia tu. Akaendelea vile tu. Siku moja nikaona heri mimi niende, sitakaa hapa tena. Heri mimi niende na watoto wangu. Lakini mpakapigia mama yake simu. Nakutaka hapa kesho. Na usipokuja kesho, either mimi niweke kwa shimo ama utuweke sisi wote, mimi na watoto wangu. Juu hii shida sitavumilia sana. Mama yake alikuja. Wakati alipokuja wakaketi hapo na huyo kijana, huyo mzee wangu na mimi hapa. Lakini niliona kama huyo mama yake alikuwa pande ya mzee wangu. Juu tulipoongea hivi, yeye walienda pahali, sijui walienda wapi, lakini walitoka nje. Walipotoka nje, waliporudi, sasa huyo mama akaniambia, wewe unatakaje? Umeamua aje? Mimi nikamwambia sasa nimeamua hatutaishi na yeye tena. Tutaenda kula kwa chief, nipewa barua asinisumbue. Mimi nilee watoto wangu na yeye nimwache hapa. Juu shida hii siwezi vumilia. Na shida ilikuwa tu kuchapa. Mimi sitavumilia tena. Alikuwa analewa. Alikuwa kabisa mpaka pangi alikuwa anakunywa. Hiyo yote. Sasa tukaenda. Tulipoenda chief alikataa. Kaniambia mimi siwezi fanya hivyo. Juu najua hivyo kufanya hivyo ni vibaya. Mimi nikamwambia either usiponipea hiyo barua, mimi nitaenda kule kwa barabara, niende nisimame hapo, gari pita na mimi. Juu siwezi pitia hiyo shida tena. Tukasubuana na chief. Chief aliniandikia hiyo barua na tukaachana. Siku hiyo nilikuwa na pete. Si unaona sina? Sasa hauna pete.
Nilitupa tukiwa na mama yake na huyo bwana. Siku hiyo wao wakaenda na mimi nikaachwa. Sasa hapa nimekaa ni rent. Hapa ni rent. Nasomesha watoto wangu 5. Mmoja ako college. Hao wengine 2 wako secondary. Hao wengine wako primary. Na huyu mzee akusupport. Na huyo mzee hata sijawahi msikia tena. Sijawahi msikia. Sasa nakaa hapa na mashida yangu, lakini wakati yule kijana yangu alikuwa anaenda ameitwa college, nilikuwa nimesumbuka sana juu sikuwa na pesa yoyote. Hata sikuwa najua kwani ataenda, nilikuwa nashindwa ataenda ama hataenda. Lakini yeye alikuwa ananiambia, mama, mimi nitaenda shule. Ujue nitaenda shule na ujue kuna Mungu mbinguni. Mimi nikavumilia tu. Wakati ule tulikuwa tunaenda kanisa tukakutana na mama mmoja. Akaniambia pale MP atakuja. Nikamwambia sasa hata akija na hata nisaidia nifanyeje. Wewe ukuje umpe hiyo shida yako. Juu ataisikia. Mimi nikafanya vile nilivyoambia. Nikaenda nikamwambia mashida yangu. Huyo MP wewe wakwetu anaitwa kwenye Tuko. Mimi nimshukuru sana juu alinipelekea mtoto yangu college. Paka wa leo, lakini sasa aliniambia mimi nimekupelekea mtoto, shida hiyo ingine iko kwako. Tulisikia story yako kwanza kwa station ya vernacular ya Kikuyu. Na natumai kwamba hapo ulisaidika ingawaje hata kama haikuwa mingi sana. Saizi nini imebaki kwa sasa? Saa hii imebaki school fees ama kama 15,000 hivi. Na bado naendelea kwa shida hiyo juu sijapata kazi. Naendelea kurent juu na hata kazi ya vibarua mimi naendelea. Juu pesa ile nikipata kidogo huwa napelekea principal. Sitaki kaa kwa simu. Naipelekea principal, hiyo ingine naipeleka primary na hiyo ingine naipeleka college, lakini wa college amemaliza school fees yote. Kujua analipiwa na ule MP. Okay. Si MP anamlipia. Ni pesa ile nimeokota kidogo nikamtumia. So saizi priority yako saizi ni watoto wasome na upate kazi. Sasa mashida sina hapa ni rent. Saba ni rent, hata hiyo ni rent. Juu na hawezi kaa hivyo. Juu na watoto na wewe hautaki watoto wakae hivyo. So ni lazima afanye kazi ya nyumbani. Sasa niko na kasaba kuota eka. Huaga naenda nawaambia mlime hapa na mimi niende kibarua. Nikitoka kibarua nimpikie na nyinyi mfanye hivi na hivi na hivi. Sasa nimeshindwa. Hapo ndo umefika sasa. Nimefika mwisho. Juu watoto nimelea, Mungu amenipea nguvu. Watoto nimelea wote 5, lakini sijafikisha mwisho juu si unaona huyu msichana wa mwisho ako grade 2. Si hata yeye ananihitaji. Yule ako college. Si hata yeye ananihitaji. Mwenye anafuata huyo college ako form 3. Na huyo mwingine ako form 1. So school fees ni wewe inaangalia. School fees ni mimi. Rent ni mimi. Shopping ni mimi. Chakula ya watoto. Na chakula ya watoto. Na kazi huwa natoa ni vibarua. Naweza pata leo, kesho nikose. Na hiyo kazi ni vibarua za kufanya nini? Ni vibarua za kulima, zingine za kufuria watu nguo. Na kwa leo watu walinunua machine. Wanafuaga na machine. Hakuna kazi mingi. Sasa hakuna kazi mingi. Sasa mimi nimefika mwisho. Juu nashindwa niko na school fees. Watoto wangu walirudi nyumbani. Principal aliniambia sitakuvumilia tena, kuja chukue watoto wako. Siku ile utapata pesa uniletee. Hata wa primary ni vile. Mwenye ako college ako jiani akija.
sijui atafika lini. Na huko kwake ni rent, nyumba yake ni rent. Sasa ningetaka mwenye huwa ananisikiliza asikie kilio yangu, anisaidie. Juu ni kupada atapada, kuna wakati yeye atafika naye afune. Sasa maneno yangu ni hivyo tu. Beth, tunashukuru sana vile umetuelezea story yako. Lakini niko na swali moja. Saizi mume akusupport. Umepitia kwa hii ndoa. Uliolewa miaka ngapi ukipitia hizi shida zote? Wacha tuseme ni miaka kama 15 hivi. Umeolewa miaka 15 na hizo shida zote. Na tangu mwachane mpaka sasa imekuwa miaka ngapi? Labda ni miaka 8. Miaka 8. Na umekuwa ukijitegemea peke yako? Ni mimi peke yangu tu. Ni mimi peke yangu. Nimefika wapi ukasikia hii ndio imekuwa changamoto zaidi mpaka umelemewa? Nini ilifanyika ukasikia sasa ni kama hitaji usaidizi? Juu niko na deni ya shule. Haya watoto kuna ni shida. Juu saa hii naona venye Kenya iko ni gumu sana. Vibarua kupata ni gumu. Na mwenye huwa ako na kazi. Mimi sitofautisha ya ati hii ni nzuri ati hii ni baya. Kazi yoyote mpaka ya kufagia mimi sikatai. Juu nilea watoto wangu. Okay. Na sasa swali moja muhimu sana. Unaweza kubali kuolewa tena? Siwezi. Siwezi hata kamwe siwezi. Juu nimepitia shida mingi na tulizaa na yeye watoto. Hawa watoto wote ni wake. Lakini hakutaki part hata yoyote. Ni mimi tu. Mimi sitaki mzee mwingine, wacha nikaa hivyo. Wacha ulea watoto. Nilee watoto tu. Lakini mimi najua kuna Mungu mbinguni atasimama na wewe. Atasimama na mimi. Juu kilio ni ya mchana, ni ya usiku. Mchana huwa ni furaha. Pambuzuka unaendelea na maisha. So kwa Mkenya ambaye anakutazama saizi na amesikia story yako na angependa kukusupport kwa hiyo kulea watoto, school fees ama njia yoyote ile hata kikazi, atakupata kwa namba gani? Atanipata kwa namba 07 18 330 972. Hebu iseme tena. 07 18 330 972. Na itatoa jina gani? Itatoa Beth Wanjiku Kariuki. Tuko family, you have heard the story of Beth and her 5 children. She's the only parent they have. She's fending for them every day, looking for menial labor, menial work to support these children. But even that is not enough. And so we have pinned her contact on the pinned comment, seeking your support to help this lady raise her children and educate them without a struggle. So please reach out to her, support her, encourage her, and be with her in these hard times. Once again, thank you so much for staying with us till the end of the show. My name is Yvonne Kawira. Till next time, keep it Tuko.